Kwa majina yangu naitwa John Mwaniki. Mimi ndio farm manager wa hii farm ya Nyanjomo. Na katika hii farm ya Nyanjomo ni tunalisha ng'ombe za heifers. Ng'ombe ambazo tunazikamua ni ng'ombe 33 kwa hivi sasa na tuna heifers ambazo tuko na heifers 10 pale na tuna ndama wadogo ambao ni kitu 10. Tuna heifers wengine wadogo kushida wale ambao tunawapea maziwa ambao ni heifers 35. Hizo ndizo ng'ombe ambazo tunazikamua na hizo ndio ng'ombe ambazo tuko nazo. Hatimaye sasa katika hizi ng'ombe zetu 33 zinatoa maziwa lita 550 kwa kila siku ambayo ndio tunaipeleka kwa Freshway Dairy. Na katika hii farm bosi wetu ameweza kuajiri watu 17 ambao wanafanya kazi katika hii farm ya Nyanjomo na hao ndio tunasaidiana hao kwa ajili ya hii ng'ombe. Katika hii farm yetu tulianza na lita ilikuwa ni kama lita 30 na sasa tumefika kiwango ambacho sasa ni 550 na lengo letu ni kuimarisha ama kukua na maziwa mengi kama lita 2000 ili tuweze kufa environment yetu na watu ambao wametuzunguka wapate hata maziwa ambayo sio kwa deli tu waipate. Na vile vile hata ambao wanatuzunguka hizi ng'ombe zetu ziwe nyingi na tuziongeze ili tuitue manufaa ama tuwasaidie watu ambao wako katika environment hii wanapoona hii vile tunafanya nao wanaiga na tayari tunafurahi kwa sababu hata watu ambao wako katika hapa environment hapa Jogwine wanaua mwigo na hata nao wanaanza kutoa maziwa wanatufuata nyuma nasi tunaendelea. Kwa hivyo nina furaha sana kwa sababu ya hizi ng'ombe zetu kwa sababu zinaenda zikiendelea ni kwa sababu ni ng'ombe ambazo sisi wenyewe tumezifanya pedigree sisi wenyewe. Ni ng'ombe zetu, sio ng'ombe za kunua mbali, ni ng'ombe ambazo sisi wenyewe tumejizalishia.